Moja kwa moja Big Property Z leo na kupeleka kwenye mti wenye maajabu kwa mara nyingine tena. Mara ya kwanza watu walikuwa waamini kwamba mti unatoa matunda ya ajabu ya Azam Energy Drink. Hakika ni bonge la amazing. Na ukistaajabu ya Musa kwenye dunia hii, hakika utakutana na Firauni. Na kama uamini, basi leo na kuthibitishia live mti huu bwana una zaidi ya maajabu. Na mvua hizi mbili tatu zilizonyesha hivi sasa, hakika maua yamenawili ili tu kujiandaa kuzaa energy zingine kwa mara nyingine tena. Leo niko na mashuhuda hapa wakishuhudia mti huu ukitoa matunda ya maajabu. Hakika utafurahia na utaenjoy. Niko na shuhuda hapa mbele yangu akithibitisha kwamba mti ni bonge la amazing. Moja kwa moja niko kwenye mti ambao unatoa matunda maajabu. Hakika utafurahishwa na hichi. Na sio shuhuda mmoja tu, niko na mashuhuda zaidi ya 20 hapa, wote wakithibitisha kwamba mti ni bonge la amazing. Hakika sio miujiza ile mnayoiona kila siku, labda ya Pasta Mwamposa. Hii sio, wala ile ya Gwajima. Hii ni miujiza ambayo Mungu mwenyewe ameileta na kuwafurahisha vijana wa mji huu ambao wapo karibu kabisa hapa wakikaa wakienjoy, yani wasipate shida. Yani wao wakitulia tu wakijisikia wamechoka wanatungua ma energy na huku wakijipatia power. Hakika hii ni bonge la surprise. Big Property Z moja kwa moja ikitembelea eneo hili lenye maajabu. Hakika msishangae maajabu haya kuyaona hapa kwa Big Property Z. Yani ni bonge la surprise. Ni full shangwe watu wakionesha maajabu wa mti. Shuhuda anasema hajuti kujua mti kwa mara ya kwanza alizani masiara, lakini kadri siku zinavyozidi anaendelea tu kuenjoy na energy ya Azam. Hakika ni bonge la surprise. My name is Big Property Z. Usisahau kunifollow kwa habari moto moto.